Bonjour. Habari. Ujambo. Popote ulipo Afrika Mashariki, jua kwamba unapendwa na tunakujali. Leo mimi ni mwalimu anayetembea na tutajifunza kuhusu mwongozo wa jumla kuhusu taratibu za kusimamia sekta ya usafirishaji wa mizigo, huduma za magala, forodha na uchukuzi wa cargo Afrika Mashariki. Shwari. Huu ni msururu wa nyenzo rahisi unaokupa mwongozo wa kuwa salama kutokana na COVID-19. Kupitia mwongozo huu, tutashinda vita dhidi ya virusi hivi. Sawa, acha nikuonyeshe. Kama hawa, hakikisha unafanya kazi katika kundi la watu watano ili kupunguza kutangamana wakati wote. Wawe madereva, wanaopakia mizigo, wafanyikazi wengine katika maeneo ya kwanza safari, usafirishaji na pia afisini. Fuata hatua za kuzuia maambukizi ili kupunguza uwezekano wa kusambaza au kuambukizwa COVID-19, haswa katika maeneo ya umma. Tunawajibika. Wajibika. Jilinde na walinde wengine kutokana na COVID-19.